utafaulu. Ukisema unahubiri kama pasta wetu, jambo kama ni kodi pasta yuko au wewe usiingize kwa majaribu. Huyo ni neema hiyo ako nayo. Na mimi nikiingia pale ni neema ile Mungu amenipea. Na Mungu ameniambia Mungu akichukua mikono aongoze sifa usikie kama ile sio kurudi narudi chini. Neema yake ni hiyo. Kuna watu wanaenda kuongoza sifa, wanaongoza kwa ajili ya muongelee hivyo. Muongelee unapaswa nayo unaongelea. Sio kuna wengine wanasimama wanasema amepea yule. Ukiona mtu wa taabu hiyo ni wale watu wanakataka kanisa. Ni wale watu wana masekeo. Lakini wale watu ndio mpaka nani amechukua. Hata kama ni kwa pole pole anaongelea. Hata kama keyboard itasema kidogo, haustuki, itarudi tu. Unaongelea. Unajua hiyo ni kuna wengine wako na neema ile ya fujo, ya uinjilisti katika uimbaji. Atashuka hapa sema kama na mtapiga makofi, mtamkaruka. Ni neema hiyo. Unaongelea katika hiyo. The ability ya kuongelea katika neema zote inaitwa spiritual maturity. Kile kama hawezi hii, unaanzaga hii. Kwa hii hapana, hii no. Inamaanisha haujakomaa. Mungu atusaidie. Tusiwe kama Israeli, tusiangalie Daudi peke yake akifanya kazi. Tuingie kwa uwanja wa vita, tuhusike ili tupate a good success. Kama katika biashara, lazima uhusike. Lazima umuka mapema, peleka hiyo nyanya kwa soko. Umehusika. Enda mapema kwa soko. Chukua zilizo bora. Umehusika. Sema amen. Enda mkataze pale. Ongea na customer vizuri. Hiyo ni sehemu yako. God will give you success. So success will not come direct. Will come through you. We shall be involved in Jesus' name. Allow me to finish. Tufikisha hapo. Kwa Jesus zingine tutazisukuma baadaye. Simama kama mtu ambaye anapenda ili tuombe. Simama.